Wangige Amjambo. Aya. Wangige Amjambo. Kapete Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu unisalimiane hewani hivi jameni watu wa Wangige. Aya. Basi. Kwanza watu wa Wangige, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru tena kwa sababu tulikuja tukaomba kura yenu, na nyinyi ni watu wazuri, waaminifu, watu wa Mungu, mkatupatia kura yenu. Nasema asante sana Wangige, nasema asante sana, na tulikubaliana na nyinyi, si ndio, ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo ya Kiambu na hapa Kabete. Ndio. Na ndio sababu hapa Kiambu kwa miaka 9 tumejenga kilomita 500 ya barabara mpya ya lami. Hapa Kiambu tumejenga Technical Training College 7 mpya, kwa sababu tunataka hawa vijana wapate nafasi ya kusomea ufundi na teknolojia. Ndio. Vile vile tumeunganisha, mulikuwa na watu 1100 wenye walikuwa na stima, leo tumefikisha watu 1420 ambao tumewaunganishia stima hapa Kiambu County. Jameni wangwana wa Kiambu, tunaelewana. Lakini leo tumefika hapa nyumbani Kabete, hapa Wangige, tumekuja jameni kuwauliza. Hebu tuweke hii mabango chini kidogo kidogo, mabango tuweke chini. Tumefika leo hapa Kiambu, hapa Kabete, tuwaulize kwa unyenyekevu. Tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi mko na habari tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine? Mko na habari? Kabete, Wangige, mko na habari ya tarehe 9 mwezi wa 8? Mulipata habari kamili ama mulipata muktasari peke yake? Mko na habari ya tarehe 9 mwezi wa 8? Wangige, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati ati amupangwingi? Ati Wangige mnasemaje? Ati Wangige mnasemaje? Na Kabete na Kiambu. Hey! Hey, mko chonjo sana nyinyi wa jamaa. Wewe songesha hiyo hiyo, hawa wananchi wasikii nini inaendelea. Hii gari isongesonge namna hii, ndio hawa wananchi wasikie na story inaendeleaje ama ni aje. Na hata yule yako mbele huko, songesha la upiga karibu hapa, wananchi waangalie wasikie. So mnataka kusikia maneno ama? So ndugu zangu, watu wa Kabete na Wangige, mimi nawauliza hivi, tumefika hapa leo na mimi nataka tukubaliane na nyinyi, tarehe 9 mwezi wa 8 nyinyi ndio mtaamua, sio ndio? Unajua kuna majamaa wameenda Nairobi, sijui kwa hoteli gani, sijui wamekunywa nini, ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Sasa
Mimi nauliza nyinyi. Watu wa Kabete. Niwaulize. Si 2013 sisi ndio tuliunda serikali. Nyuma ya Uhuru Kenyatta. Tukakataa ukabila. Tukakataa chuki. Tukakataa kugawanywa. Tukaunda serikali 2013. Watu karibu milioni 10. Tukaunda serikali tena 2017. Watu karibu milioni 10. Sasa mimi nauliza nyinyi. Sisi watu milioni 10 tuliunda serikali 2013 na 2017. Ati kuna mtu anatueleza ati kwa watu hawa milioni 10 ati tumekosa mtu ya kutuongoza? Ati mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Si hiyo ni madharau? Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, wale wameenda kuketi kwa mahoteli huko sijui wanakunywa nini, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Ni kweli ama si kweli? Si hawa majamaa tutawaonyesha ya kwamba watajua hawajui? Ati watajua? Ati watajua? Ati watajua? Mimi nataka niwaulize. Ati wamesema ati wanataka kitendawili akuja abadilishe katiba. Ati aongeze mamlaka ya rais. Ati aongeze vyeo ya viongozi. Ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi. Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione. Si tunataka tubadilishe uchumi kwanza? Ama namna gani? Ndio mumeona kwa manifesto yetu ya Kenya Kwanza, tumesema agenda yetu ni kubadilisha uchumi, na tunaanza kwa kupunguza gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, 2018 kabla ya hii maneno ya handshake, 2018 bei ya mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Bei ya mbolea saa hii ni 6,700. 2018 kabla ya mambo ya handshake, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi mambo ya handshake, bei ya unga shilingi 230. Hawa watu wameharibu wajaribu? Kitendawili amekoroga ajakoroga? Kitendawili akwende nyumbani asiende nyumbani? Kitendawili akwende nyumbani asikwende nyumbani? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Wangige, sawa sawa, tumesema kama Kenya Kwanza agenda yetu ni kupunguza gharama ya maisha. Ile mbolea wakulima wananunua shilingi 6,000, tutapunguza mpaka shilingi 2,000, na tumsaidie kila mkulima ili hapa sokoni chakula ifike ikiwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Wangige, tunaelewana? Tunaelewana? Unajua wewe mtu ya Wangige, unajua shida mahali iko? Unajua shida mahali iko? Huyo kitendawili na wenzake hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Ndio mnaona wanatuangaisha mpaka unga imefika 220. Wewe mnanielewa? Na mimi nataka nikuulize wewe mtu ya hapa Wangige, niwaulize wewe, ukipatia mtu mwenye hajawahi kulala njaa ati aende apunguze gharama ya maisha, si Yesu atarudi kabla hajajua atafanya nini? Ni kweli ama si kweli? Huyu kitendawili si aende nyumbani jameni? Jambo la pili, vijana, vijana nataka mnisikize. Vijana wa Wangige tuko? Vijana wa Wangige tuko? Sikizeni my friends, tumesema kama Kenya Kwanza tunatengeneza Marshall Plan ya ajira ya vijana wetu. Tunasema tuko na vijana zaidi ya 1,500,000 wamemaliza shule, na
wa vijana laki sita 600,000 wanaongezeka kila mwezi, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, hawana ajira. Ndio tumesema kama Kenya Kwanza ya kwamba tunaweka pesa ya serikali katika miradi ya textile, leather, agroprocessing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana, kwa sababu ndio priority kubwa katika taifa letu la Kenya. Na nyinyi vijana, vijana my friends, vijana vijana mnanielewa? Vijana mnanielewa? Sikizeni, mtu asikuje hapa hana agenda, hana plan, hana mpango, akuja hapa aseme oh kijana Timi, kijana Tialala, kijana Ria, sio ni ukumbavu? Sio ni ukumbavu? Mtu analeta hapa ekae ya Bunwas. Nini, mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa kwa Ngigi, mtaenda kwa hii marshal yetu yenye iko na mtaratara ya kupatia nyinyi kazi, ama mtakaa kwa Tialala na hiyo ingine? Mtakuwa pamoja? Marshall plan hii ya UDA na Kenya Kwanza, hebu ni wale wanasema tatembea pamoja. Jambo la tatu, jambo la tatu, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni nini, tunasema kazi ni nini. Hata kama wewe kazi yako ni hapa sokoni, hata kama wewe ni mtu ya mtumba, hata kama wewe ni mtu ya bodaboda, wera ni wera. Tumesema tunaweka sawa sawa, polepole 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 polepole, tumalize mkutano wa mtungwa, no problem. Sawa, tumekubaliana watu wa Wangige, tumesema wera ni wera. So tumekubaliana ya kwamba ile biashara mnafanya hapa Wangige, si nilipitia hapa wakati moja mkaniambia niwasaidie milioni moja ya biashara yenu? Sasa tutawapatia milioni 20 ama 30 kupitia kwa Hustlers Fund. Tumesema tunatengeneza hazina maalum ya mahasla yenye hakuna interest, tutawapatia pesa ya kila mwananchi kuinua biashara yake, ndio tuweze kuondoa madharau. Sumu mesikia watu wa kuzumia wako na madharau mingi, ati wanasema hawa watu wa bodaboda ni wakora, ati hata walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda. Mumesikia hawa wanasema ati watu wanauza mtumba, ati wanauza nguo ya maiti. Hii mmesikia hiyo story? Si madharau tukomeshe? Tutakomesha, hatutakomesha? Tutakomesha madharau, hatutakomesha? Hawa watu tutawafundisha wera ni wera, ama ni aje? Tunakubaliana? Tumewezema tunaweka bilioni 50 katika hazina ya Hustler Fund ambayo itapatia pesa wafanyabiashara wadogo wadogo, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu, tuweke heshima na tuondoe madharau, ama mnasemaje jameni? Tunaelewana? Tuko pamoja, watu wa Wangige? Sasa mimi niko na maswali mawili kwenu. Ngoja ngoja, nani, niko na maswali mawili kwenu. Sawa sawa, mimi niko na maswali mawili. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange sema uchumi, nione wala wanasema uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Si mnajua mimi nashindana na ule jamaa, ule wa risasi moja, ule kitandawili? Si mnajua mimi nashindana na yeye? Kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Wacha tuwache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Kiambu. Hapa Kiambu, mimi nikiwa deputy president, si tumejenga kilomita 500 ya lami hapa Kiambu, ikiwemo hii bypass? Si tumeunganisha stima watu 1420?
si tumejenga colleges saba ya TTI hapa Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Kazi ya kitendawili hapa Kiambu yuko wapi? Kitendawili amefanya kazi yote? Barabara amejenga? Sitima ameundanisha? Hospitali ameshughulikia? Hata sadaka peke yake mumesikia amelete kwa kanisa yeyote? Mumesikia amelete sadaka mahali popote? Eh? Sasa nyinyi Wangige, kura yenu ni ya kitendawili hata sadaka ameshindwa, ama kura yenu ni ya William Ruto mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya Kenya Kwanza? Hebu nione kura ya Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. Jameni Wangige, nimekuja kuomba kura yenu. Mutatupatia? Mutatupatia? Tunaomba kwa heshima. Mutatupatia? Ndio tupange biashara yenu, na tuwapangie kilimo, na tupange hawa vijana wapate ajira. Mnakubali? Hebu nione tena kura ya haya. Mwisho, mwisho, simumesikia hawa majamaa wanajaribu kutuletea Kiswahili mingi. Wanasumbuka kwa sababu wameona ya kwamba sisi tutawashinda asubuhi na mapema. Simamsikia mtu akitenda wili ameanza ile story yake, ile ya Lukumba Lukumba, ameanza kusema oh, ako na shida na register, sijui yako na shida na Jepukati, sijui yako na shida na IBC. Kwani yeye anashindana na IBC? Namwambia bwana kitendawili, wewe wachana na Chepukati, wachana na IBC, wachana na register, wewe ushindane na mimi. Wacha Lukumba Lukumba. Kama kura haitoshi, mnaweza kubadilisha candidate, mulete mwingine, ama mnasemaje? Sasa ile kazi kitendawili amebaki nayo ni mbili. Kazi yake ni kutengeneza opinion poll. Sijui opinion poll, sijui nani amepata percentage ngapi. Tunataka tuwaambie hawa watu, tunawaambia watu wa kitendawili na hawa wengine, sisi tumewaachia opinion poll. Sisi mnaweza kutushinda kwa opinion poll, mnaweza kutushinda kwa media, lakini kwa kura ya mwananchi tunangojea nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8, na mtajua amjui. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Kwani magazeti itapiga kura tarehe 9? Opinion poll itapiga kura tarehe 9? Watakuwa kwa polling station? Si wale watakuwa kwa polling station ni nyinyi? Mutaamukia mapema tupeleke kitendawili nyumbani? Na nishamwambia, nimeshamwambia bwana kitendawili, mwaka huu hatutaki Kisirani. Simulisikia rais alisema kitendawili alikuwa anataka kuleta shida? Simulisikia rais juzi ati 2017 ati kitendawili alikuwa anatisha Uhuru Kenyatta? Mimi nikamwambia uweze kutisha Uhuru Kenyatta mimi nikiwa hapo? Si nilimkataza mpaka tukaenda uchaguzi? Sasa nishamwambia kitendawili tayari, nimepatia yeye warning, nimepatia yeye ilani, nimepatia yeye notice. Nimemwambia bwana kitendawili, mwaka huu hakuna kupiga, hakuna kupanga maandamano, hakuna kupanga fujo, hakuna kujiapisha, hakuna kung'oa reli. Tunapiga kura tarehe 9, tunakumalizia, unaenda nyumbani pole pole, unaenda nyumbani pole pole.